ni siku ambayo kikawaida tunakuwa na darsa ya kitabu kile usulul iman fi dawi alkitabi was-sunnah, lakini kwa vile tumekuwa tunaelekea katika siku za muhimu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, likawa limekuja ombi ya kwamba leo tusiendelee na kile kitabu na badala yake tuzungumziane kuhusu habari ya Lailatul Qadri, himizo la kuitafuta Lailatul Qadri. Na walillahi alhamdu wal minna, ikawa jana mmebahatika kuwa na kijana wetu Abu Aklani, Allah mhifadhi, ikawa mmebahatika kuvuna, ikawa amezungumzia masala ya itikafu ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akikaa mwanzoni katika 10 la pili la Ramadhani, baadaye baada ya kupewa habari kwamba iko katika 10 la mwisho, ikawa anakaa katika 10 la mwisho. Katika mambo yanayofungamana na 10 la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani ni hiyo Lailatul Qadri, ndilo hasa jambo lilomfanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kukaa itikafu ili kuitafuta hiyo Lailatul Qadr. Hivyo basi leo hii tutatumia fursa hii katika fursa mbalimbali zilizomo ndani ya mwezi wa Ramadhani ili kuzungumzia habari hiyo ya Lailatul Qadri, tuhimizane juu ya jambo la kutafuta usiku wa Lailatul Qadri. Na walillahi alhamdu wal minna, kazi yangu mimi leo itakuwa ni nyepesi sana, kwa sababu haya amekusha yaandika al-Sheikh al-Doktor Salih bin Fawzan bin Abdullah al-Fawzan katika kitabu kinachoitwa Ittihafu Ahli al-Iman, ambacho kimekusanywa kutokana na durusi alizokuwa akiziendesha yeye Sheikh Salih bin Fawzan katika mwezi wa Ramadhani. Katika kitabu hicho Ittihafu Ahli al-Iman, katika ad-darsu as-sadis wal 20, somo la 26, somo la 26, fi bayani fadli Lailatul Qadri, katika kubainisha ubora, fadhila za usiku wenye cheo, wal hathi ala al-ijtihadi fiha, na himizo juu ya kujitahidi katika usiku huu. Hii ndio unwani iliyowekwa katika mlango huu, fi bayani fadli Lailatul Qadri, katika ubainifu wa ubora wa usiku wenye cheo, wal hathi ala ijtihadi fiha, na himizo juu ya kujitahidi katika usiku huo. Kisha akaanza al-Sheikh Salih bin Fawzan bin Abdullah al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu, kwa hindi akasema, alhamdulillah, sifa njema kwa ukamilifu ni zake Allah. Faddala shahra ramadana ala ghairihi min ash-shuhuri, ameuboresha, ameufadhilisha mwezi wa Ramadhani juu ya mengineyo katika miezi mengine mbalimbali. Huu kaufadhilisha, ni mwezi bora sana. Wa khassahu bi Lailatul Qadri, na ameuhusisha Allah subhanahu wa ta'ala mwezi huu wa Ramadhani kwa kuupa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, allati hiya khairun min 1000 shahrin, usiku
ambao ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 takriban ni umri wa mtu huo, kama miaka 83 hivi umri wa mtu huo. Na hapo akifika mtu miaka 83, kwa miaka yetu hii ya leo, tayari mambo mengi hayawezi. Mambo ya kusimama tena usiku kwa muda mrefu hawezi. Nyonga tayari, miguu tayari, mgongo wakati mwingine. Almuradi inakuwa tena kuanzia umri huo, kila siku inayompitia mtu kwake yeye inakuwa ni chungu, sio tena katika zile siku tamu. Mara nyonga, mara miguu, mara mapresha hayo. Almuradi kila siku kuna hili na lile ambalo linamsumbua katika mwili, yako mambo hayawezi tena. Kwa hiyo Allahu Jalla wa Ala ameuhusisha mwezi huu tulio nao wa Ramadhani, ameutoa Allahu Jalla wa Ala usiku mmoja, akauweka ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, usiku ambao khairun min 1000 shahrin, ni bora usiku huo kuliko miezi 1000. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad. Baada ya kusema hayo wanasema, na sala na salam ziwe juu ya nabii wetu Muhammad wa alihi, na watu wake nabii Muhammad, wa sahbihi, na masahaba zake pia. Sala za Allah na salam zake zende kwa hao. Amma ba'du, amma baada ya utangulizi huo, qala Allahu ta'ala, anasema Sheikh Saleh, amesema Allahu Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeishusha hiyo, yani Qur'ani, fi lailatin mubarakatin, katika usiku wenye kubarikiwa. Maneno haya peke yake ni maneno ya kumkosesha Muislamu usingizi mwezi mzima wa Ramadhani, asipitwe hata na usiku mmoja, ili kuhakikisha ameupata usiku huu wenye baraka ambao Allahu Jalla wa Ala anautaja hapo. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeishusha hiyo Qur'ani ambacho ni kitabu kitukufu. Tizama na usiku wenyewe ukawa ni wenye baraka, Lailatul Qadri, usiku mtukufu. Tazama na anayepelekewa kitabu hicho ni mtu mtukufu, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tazama na malaika mwenyewe aliopewa kitabu hicho kukipeleka, Jibril, malaika mtukufu, muta'in thumma amin, mtiifu, mwenye kutiiwa, kisha huko mbinguni yeye ni muaminifu. Anasema Ibn Uthaymeen katika kitabu chake kinachozungumzia masala ya ulumul Qur'an, akasema, la yursalu adhimun illa li amrin adhim, hapelekwi aliyekuwa mtukufu ila kwa jambo tukufu, hapelekwi mkubwa ila kwa sababu ya jambo kubwa. Utaona ameteuliwa Jibril kwa sababu kinacholetwa ni kitu kikubwa. Yeye ni mkuu wa malaika wote, kinacholetwa ni kikubwa, Qur'anul Karim, katika usiku maalum, Lailatul Mubaraka, usiku wenye kubarikiwa, kwa mtume mtukufu kuliko wote katika mitume ya Allah Jalla wa Ala, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ajili ya umma mtukufu kuliko nyumati zote. Hapo panatosha kabisa kukunyima usingizi. Mtume wako yeye mwenyewe, baadhi ya riwaya zinasema alikuwa haonji usingizi linapoingia 10 la mwisho la Ramadhani.
inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika sisi tumeishusha hiyo Qur'ani katika usiku wenye kubarikiwa. Inna kunna mundhirin, anasema hivyo Allah, hakika sisi tumekuwa ni waonyaji. Fiha, ndani ya usiku huo, yani wa lailatul qadri, yufraqu kullu amrin hakim, ndani yake hupambanuliwa, hupambanuliwa kila jambo la hikma. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Hiyo ni aya katika suratu Dukhan, aya nambari 3 na 4. Anaonesha Allahu jalla wa ala kwamba huo ni usiku wa aina yake, ni usiku wa kipekee. Ndani yake kuna mambo makubwa yanayopita. Yufraqu kullu amrin hakim, linabaguliwa kutoka lauhil mahfuz, linaletwa katika mpango sasa wa mwaka mzima wa mambo yatakayopita katika mwaka mzima. Kila jambo la hikma huwa sasa linabaguliwa na kupangwa katika usiku huo. Waqala ta'ala, anasema Sheikh Saleh Fauzan, na amesema tena Allahu Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Baada ya kutaja katika usiku wa kubarikiwa katika suratu Dukhan, akasema tena Allah kulirejea jambo hilo katika aya nyingine. Na mara nyingi tumekuwa tukisema miraran wa tikrara ya kwamba yatosha kabisa kwa Allahu jalla wa ala kulizungumza jambo mara moja tu basi, ikawa mtume wake amefahamu vizuri mno, na masahaba ikawa wamefahamu vizuri mno, na walio chini yao wakawa wamelielewa vizuri sana. Lakini akilirejea tena mara ya pili Allahu jalla wa ala, au ya tatu au ya nne, kitu kile kile, anaonesha Allahu jalla wa ala utukufu wa jambo hilo, ukubwa wa jambo hilo. Anawataka watu watilie ihtimamu jambo hilo, umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo hapa katika suratu Dukhan amesema inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika sisi tumeishusha hiyo Qur'ani katika usiku wenye kubarikiwa. Fiha, ndani ya usiku huo, yufraqu kullu amrin hakim, linabaguliwa kila jambo la hikma. Kisha akataja tena katika suratul qadri, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika sisi tumeishusha hiyo Qur'ani katika usiku wenye cheo, katika usiku wa makadirio. Wama adraka ma lailatul qadri, na jambo gani litakufanya wewe ujue ni upi huo usiku wenye cheo, usiku wa makadirio ambao ndani yake hupangwa kila jambo la hikma. Lailatul qadri, ili wewe ujue thamani ya usiku huo. Lailatul qadri, usiku wa makadirio huo, usiku wenye cheo. Khairun, ni bora, min alfi shahrin, ni bora kuliko miezi 1000 ambayo ndani yake hayana usiku wa lailatul qadri. Miezi 1000 inapitwa na usiku mmoja tu wa lailatul qadri. Miezi 1000 takriban miaka 80 na kitu. Usiku mmoja uliokuwamo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku huo ni bora kuliko miaka 80 na kitu. Hii ni nafasi kweli ya Muislamu kuikosa? Hivi kweli Muislamu atalala usingizi chochoro fofofo akubali kupitwa na usiku mmoja ambao ni bora kuliko miezi 1000? Ukikukuta usiku huu kwenye taa, kwenye kusoma Qur'an, unalipwa wewe
kana kwamba Qur'ani ile umeisoma miezi 1000, miaka 80 na kitu, ukiwa umesema subhanallah katika usiku huo. Malipo yake ni kama ulioisema hiyo subhanallah miaka 80 na kitu mtawalia, usiku mchana. Umri wa miaka 80 kama uko nao au umepewa au utapewa katika dunia, ni sehemu chache sana unayoifanya katika taa. Muda mwingi, takriban nusu yake, ni ile sehemu ulioilala katika usingizi wako, na sehemu nyingine iliyobakia una kazi zako binafsi yako mwenyewe na pirika zako, humo katika taa. Na pale pengine umechoka tu, umepumzika katika umri wako huo, au unaangalia upuzi tu pengine katika television, au umekaa tu kibarazani wazungumza. Huwezi kutumia miaka 83 yote katika taa mtawalia. Sasa Allahu Jalla wa Ala anakuofa usiku mmoja tu, ukikukuta huu ndani ya sala unalipwa na Allahu Jalla wa Ala kana kwamba umeisali sala ile wewe miaka 80 na kitu, usiku mmoja tu. Muislamu utakupitaje? Utakupitaje mwezi wa Ramadhani kawa bahatisha na kuvizia vizia? Bila shaka kama kweli una kiu na usiku huo ukukute ili upate hayo, utahakikisha Ramadhani nzima huwachi usiku hata mmoja, ila utakuwa ama upo katika tarawih usiku usikupite, umo katika witri, umo kusoma Qur'ani, umo kumsabihi Allah, uko katika kumuomba Allah dua, uko katika kustaghfiru, uko katika kuomba haja mbalimbali, ama waitaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala au wazitaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikukuta usiku huu katika hali mojawapo katika hali hizi, Allahu Jalla wa Ala anachokifanya kwako wewe, malipo anayokulipa ni kuliko kama ungefanya jambo hilo katika miezi mingine 1000. Nani ya usiku mmoja? Si usiku kabisa wa mtu kushughulika na mambo ya kipuuzi ya televisheni, mambo ya kukaa vibarazani, mambo ya kuangalia filamu, mambo ya kuangalia magame, mambo ya kuangalia Facebook na Twitter na mengineyo, katika mambo ambayo hayaleti faida. Usiku mmoja katika umri wako ni sawa sawa na umri wa mtu aliyoishi. Wama adraka ma lailatul qadri, kitu gani kitakufanya wewe ujue ni upi usiku wa lailatul qadri? Lailatul qadri khairun min 1000 shahrin, usiku wa lailatul qadri ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu, usiku huo wanateremka wanashuka malaika wa Allah, na malaika wa Allah wako wengi mno, wengi mno. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ana maneno anasema, atati samau wa haqqu laha an ta'itta, mbingu ilinungunika na inayo haki ya kunungunika. Ma min mawdi'in, hakuna sehemu yoyote mbinguni illa kuna malaika raki'an, yuko katika hali ya kurukuu, au sajidan, au yuko katika hali ya kusujudu. Hamna hata sehemu moja ila kuna malaika yuko katika hali ya kurukuu au yuko katika hali ya kusujudu. Allahu Jalla wa Ala na malaika wengi mno, wengi mno. Sasa anasema Allahu Jalla wa Ala katika mambo ya kuwatia waja wake shauku, usiku huo tatanazzalu almalaikatu, wanashuka malaika. Tizama wewe katika baadhi ya mambo ya kidunia, katika watu wakubwa wa kidunia, ukiambiwa siku fulani anakuja fulani, pengine ni mpuuzi tu, mchezaji mpira tu, labda uambiwa anakuja fulani mchezaji wa Real Madrid siku fulani hapa Zanzibar, iwe hivyo kwa mfano. Halafu tizama watu watakavyojipanga majiani, wanataka muone tu.
Wataanza kuanzia airport huko Kiembe Samaki na njia yote iliyopangwa atapita na kila pahala, na asiyemuona atakwenda kuvizia baadaye kwenye TV aangalie ile habari yote ilikuwaje, tangu ndege inatua mpaka ndege inashuka mpaka anapokelewa mpaka anapokwenda. Mtu mmoja tu, tena mpuuzi tu wa mpira katika mambo ya kidunia, hali yaweza ikawa hivi. Lakini Allahu Jalla wa Ala anakupa taarifa ya ujio wa malaika katika usiku huo ambao wewe ukifanya taa atakulipa kheri nyingi mno kuliko taa iliyofanywa katika miezi 1000. Sasa katika mambo yanayojiri katika usiku huo, tanazzalu almalaikatu, wanashuka malaika. Hili peke yake lilitosha kukuhangaisha, kukunyima usingizi, ili uhakikishe usije ukapitwa na usiku huo. Haitoshi, waruhu fiha, hii kubwa zaidi. Sasa na yule mkubwa wao, waruhu fiha, malaika wengine wanashuka, lakini waruhu na Jibril, arruhu Jibril na yeye pia, yule a'dhamul malaika, mkubwa wa malaika wote, muaminiwa huko mbinguni, muta'in thumma amin. Naye pia Allahu Jalla wa Ala anakupa habari za siri kwa kumwambia mtume wake habari hizi, atuambie sisi ndani ya usiku huo. Si usiku wani, ni usiku huu wa kufa au kupona. Hakikishe mtu asiukose, kwa sababu katika wanaokuja katika usiku huo, ukiwacha malaika wengine, waruhu anakuja na Jibril vile vile katika ardhi, biidhni rabbihim. Wote hao wanashuka kwa idhini ya Mola wako. Mola wako katoa idhini, katoa ruksa, teremkeni, shukeni katika ardhi. Kuna waja wangu huko wananiabudu huko, wako wasomao Qur'ani, wako wasalio, wako wanaonidhukuru, wako wanaofanya toa mbalimbali. Nendeni kasaidianeni nao, kawasaidieni waja wangu, kuweni nao pamoja. Ya subhanallah, kwa kujua haya Muislamu huwezi kukosa usiku hata mmoja wa Ramadhan, ila utakukuta katika taa. Kwa kukosa kuyajua haya, maskini roho zao wawaonea huruma pale unapokuwa ukitoka labda katika tarawih, au ukipata dharura ukitoka usiku ukawaona watu wamejikusanya katika matelevisheni hivi katika maskani, wanaangalia mambo ya upuuzi yasiyofaa, football. Ya kusaidia nini wewe katika akhira yako? Umri wenyewe uliopewa mdogo katika maisha haya ya dunia. Kuna mambo makubwa na fursa kama hizi anazozitoa Mola wako katika masiku kama haya. Wewe anakupita haya, ama unaukoromea au waangalia upuuzi, au umekaa kijiweni wazungumza mambo yasiokuwa na faida yoyote. Na Mola wako anakupa taarifa kwamba siku hiyo kuna ujio mkubwa katika ardhi kutoka mbinguni. Ujio wenyewe wanakuja malaika. Ukiwacha malaika waruhu fiha na Jibril anakuja ndani ya usiku huo biidhni rabbihim, wanakuja hao kwa idhini ya Mola wao, min kulli amrin, kwa kila jambo. Salamun hiya, amani tupu usiku huo. Salamun hiya, amani tupu usiku huo, hata matla'i alfajri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri, ndio hao wanakwenda zao. Iweje Muislamu ukose shauku ya kuutafuta usiku huu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapo mwanzo alikuwa yeye anajua kwamba usiku huu umo ndani ya 10 la pili. Kwa hiyo ikawa mtume anakaa itikafu ndani ya 10 la pili la mwezi mtukufu la mwezi wa Ramadhani. Ikawa ikiingia Ramadhani 10 la pili, basi yuko msikitini, hatoki, yuko kwenye taa, anamdhukuru Allah, anasoma Qur'ani, anasali, anaomba, alimuradi yuko katika taa usiku mchana, mpaka alipokuja kwa Jibril akamwambia, habari hii unayoitafuta iko katika 10 la mwisho.
ndio mtume akahama kutoka 10 la pili akaja katika 10 la mwisho la Ramadhani, kwamba sasa ikiingia 10 la mwisho hataki tena mambo mengine ila ni kujikomelea msikitini. Usiku mchana yuko msikitini anatafuta usiku wa Lailatul Qadri huu ambao Allahu Jalla wa Ala ameuzungumza. Hizo ni aya katika suratul Qadri kuanzia aya nambari 1 mpaka nambari 5. anasema Sheikh Saleh bin Fawzan bin Abdullah al-Fawzan, wa hiya fi shahri Ramadan al-mubarak, nao usiku huo wa Lailatul Qadri uko ndani ya mwezi wa Ramadhani wenye kubarikiwa. Tumejuaje? Anasema liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah Ta'ala aliposema shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ambao ndani yake imeshushwa Qur'ani. Na kule Allah kasema katika suratu ad-Dukhan, inna anzalnahu fi laylatin mubarakah, inna anzalnahu fi laylatil qadri, katika suratul Qadri. Wapi upo usiku huu? Anatupa habari katika aya hii kwamba shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ambao ndani yake imeshushwa Qur'an. Aha, kumbe Lailatul Qadri imo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi, ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda, na ni bayana waziwazi wa bayana mbalimbali katika uongofu, wal furqan, na ni upambanuzi. Ni aya hiyo katika suratul Baqara 185. anasema Sheikh Saleh, wa turja fil ashr al-awakhir, na watarajiwa usiku huo wa Lailatul Qadri katika 10 la mwisho minhu, katika Ramadhani, liqauli an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kwa kauli ya mtume swalla na salamu juu yake aliposema taharru Lailatul Qadri fil ashr al-awakhir min Ramadana. Mtume kasema utafuteni usiku wa Lailatul Qadri katika 10 la mwisho katika Ramadhani. Utafuteni maana yake sio kwamba mtu akae nje na kiti chake akivizia nyota ya jaha kama vile alivyokuwa akizungumza miaka ile ya nyuma. La, hakuna kitu kiitwacho nyota ya jaha kama mtu ndo akae nje asubiri nyota ya jaha ipite aombe atakacho. Hapana, unatakiwa usiku huu wa Lailatul Qadri ukukute katika mambo mema, mambo ya Lailatul Qadri, mambo ya utiifu, ama wasoma Qur'ani, ama wamsabihi Allah, ama wasali au waomba dua, fanya auto sadaka, fanya jambo lolote la kheri katika yale mambo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikukuta usiku huu katika jambo la kheri, ndio umeipata Lailatul Qadri. Sio kwamba labda kuna nyota hivi ya jaha yapita halafu watakayebahatika kuiona tena ndio akiomba atakacho anapewa. Hizi ni hadithi za mwanangu mwanasiti kijino kama chikichi, sio hadithi za zilizozungumzwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni hadithi za pauko pakawa kwamba itapita nyota ya jaha. Usije ukapoteza muda wako katika mambo hayo. Mtume kasema ta'arru Lailatul Qadri, utafuteni usiku wa Lailatul Qadri fil ashr al-awakhir, katika 10 la mwisho la Ramadhani min Ramadana. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ameitoa al-Imam al-Bukhari, hadithi nambari 2020, wa Muslim kadhalika vile vile hadithi hiyo ameitoa Imam Muslim, hadithi nambari 1169.